Tulikuja hapa leo. Siku ya leo tumekuja kwa sababu dada yetu hapa Christine Lemen huyu alitualika karamu kule kwake. Majenga nyumba nzuri huko. Nikija kuniambia siku ya leo, nikasema siwezi kupita na rock bila kusimama na kusema jambo. Niko sawa sawa? Niko sawa sawa? Tuko hapa na bwana Lekenta, si mnamuona? Mnamuona huyo? Abibu, tuko hapa na ndugu wengine wa Malwa. Tuko pale na bwana Kamaro. Mnamuona? Hapo huyo kutoka kwa jela, mnamuona huyo? Sasa Jodi Parano ni huyo huyo huyo. Na kutoka pale Senator Osotsi kutoka kule upande wa Vihiga, na mheshimiwa Mwalimu Ororo, mjumbe wa Kibra hapo, na MCA. Unaona buldoza huyo huyo, unaona buldoza huyo huyo. Tuko zote kama wanaazimio, tuko kama wanaazimio. Natoa shukrani kwenu kwa kusimama imara wakati ile mbaya tulisema kama mbaya ni mbaya, si mlijitokeza kabisa. Sasa mko tayari? Mko tayari wakati inakuja? Sasa tulisema tuongee, tukaweka pale timu inaongozwa na Kalonzo Musyoka ambaye wanaanza kuongea huko. Tumesema tunaona vile itatoka mambo, tumepeleka swala jeti, tumeweka ni mambo ya uwazi wa uhuru, yani demokrasia kwa upande ya uchaguzi, ili kura ikipigwa inahesabiwa inatangazwa vile ilipigwa. Sio kama hapa Narok County ulipiga kura hapa na ikisabiwa hapa na matokeo katangaza kule Bomas of Kenya. Tunaona gavana wa Narok ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa yule ambaye aliwekwa kwa njia ile ya kando anaenda kule juzi na anaanza kunitusi mimi. Nataka niambie yeye hapa ajihadhari sana. Mimi si rika yake, sika yake, shenzi sana, si shenzi sana. Sisi tumesema wanaazimio, tunataka amani, tunataka haki na ukweli, tunataka Wakenya wakipiga kura
inahesabiwa na itangazwa vile wamepiga. Sivyo? Pili tuliongea juu ya mambo ya hali gharama ya maisha. Tukasema wananchi wanaumia. Wanaumia. Msiongeze tena mzigo juu yake. Tukasema gharama ya maisha imejuu, bei ya unga iko juu. Bei ya mafuta? Bei ya mafuta? Bei ya sukari? Bei ya ngano? Gharama kodi ya nyumba? Si kila kitu iko juu. Tukamwambia punda imechoka. Usiongeze mzigo tena. Na wakazidi kugeza. Sasa wameongeza ushuru, tena ongeza ingine, na ingine, na ingine. Sisi tumesema tunataka wananchi wawe sawa sawa. Sasa chama cha wafanyikazi, inataikana inatetea haki ya wafanyikazi, imeingia kwa kitanda na serikali. Mkurugenzi wa kotu, ameingia kule kwa serikali. Yeye ndiye anasifu serikali, nafanya kazi mzuri. Watu wazimio wakubali walishindwa, waache Bwana Ruto atawale na kadhalika. Nasema atuli, wewe kazi yako ni kutetea haki ya wananchi, haki ya wafanyikazi. Wewe sasa umekuwa malaya, umeingia kwa kitanda na serikali. Wewe sasa ufai hata uwe kiongozi wa wafanyikazi? Wewe sasa ufai uwe kiongozi wa wafanyikazi? Manaka wewe sasa unawacha kutetea haki ya wanafanyikazi, unatetea haki ya wadosi, wale wachache, waajiri, ndio unakaa nao kwenye kitanda. Sasa sisi Azimio tumesema tutachukua jukumu ile ambayo atule angechukua. Tutatetea haki ya wafanyikazi wa Kenya, wale watu wadogo ambao wanasema atimeni mahasira, mama mboga, jua kali, boda boda na kadhalika, eh? Sasa jamaa wamewacha yale yote, ili ahadi walipatia wa Kenya wamekiuka. Sasa wao ndio wamekuwa sasa wananyanyasa wa Kenya. Sasa sisi kama Azimio tutatetea haki ya Wakenya wote. Tuko pamoja? Mnakubali? Wangapi wanakubali? Ndio ni mkono hapa. Nimeleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mnapokea? Martha Karua, mnapokea? Bana Wajakoya, koya, mnapokea? Bana Faranya, mnapokea? Bana Mwangi wa Iria, mnapokea? Bana Jeremia Kioni, mnapokea? Gavana Mderitu Muhidhi, mnapokea? Hao wote ni wanaazimio. Amesema jambo sana. Sawa sawa. Yes, hiyo nilikuwa nakuja hapo. Salamu Dilama alikuwa hapo Amerika. Ako njiani nakuja, atafika kesho asubuhi. Aliniambia nikifika Nairobi kunileta salamu zake. Unapokea? Unapokea? Wacha sasa nani ujue naseme jambo. Narok we! Nimefurahi kuona baba. Mimi ni kati ya wale tu.